chuo kikuu cha Dodoma kilianza na wanafunzi 1200. Lakini sasa ni zaidi ya wanafunzi 25,000 wamejiunga na UDOM. Chuo kikuu cha Dodoma kina vitivo 7 venye muunganiko unaotoa elimu bora na ya vitendo. Nimevutiwa na walimu, nimevutiwa na namna ya kufundisha. Kwa sababu tofauti na vyuo vingine, kozi ninayosoma inapofundishwa kwenye vyuo vingine inafundishwa zaidi kwa theory. Lakini huku wanafundisha zaidi kwa kutumia practical. Mandhari yake yanavutia, walimu wake wana ushirikiano wa kutosha na hata elimu yake iko vizuri zaidi. Kitu ambacho kinanivutia katika chuo kikuu cha Dodoma ni miundombinu, pia mazingira ni mazuri na ya kuvutia. Kuna sehemu za kusomea. Ni chuo ambacho kinatoa wanafunzi ambao wako bora, ambao wanaweza compete kwenye soko zima la ajira. Makazi ni mazuri, ni mengi ambayo wanafunzi wanaweza kaishi bila tatizo lolote. Elimu, quality education ambayo inatolewa na chuo kikuu cha Dodoma. Chuo hiki ni chuo ambacho kimenipa experiences nyingi. Ni chuo ambacho kina walimu wazuri, kina wanafunzi ambao wanajitihada. Ni chuo ambacho kwa kozi ninayosoma nimeshajifunza mambo mengi mpaka sasa. Ni chuo ambacho kinafaa kwa ajili ya mwanafunzi kusoma ili kufikia ndoto zake. Chuo kimetoa kipaumbele na kinathamini sana uwepo wa michezo. Unajua michezo ni kitu ambacho kinamfurahisha mwanafunzi pindi anapokuwa katika swala zima la elimu. Chuo hiki kina mazingira mazuri yanayovutia kwa ajili ya kujisomea. Ningependa kuwaambia wanafunzi ambao wanakaribia kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma wafanye kuwa ni miongoni mwa vyuo ambavyo vitakuwa ni first priority kuchagua, kwani ni moja kati ya vyuo ambavyo vinatoa elimu bora zaidi Afrika Mashariki na Kati. Endapo kama watachaguliwa katika chuo hichi, watafurahia na kozi zao, watafanikiwa vizuri katika masomo yao. Kwa mawasiliano zaidi, tembelea tovuti yetu ambayo ni www.udom.ac.tz.